Karibu katika Shamba Shaper. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi. Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima kwenye safari ya Shamba Shepa. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Kakamega County. County ya upiganaji wa fahari na pia kuku. Na usisahau mandhari ya kupendeza kama haya hapa. Na mahindi. Na miwa. Karo, najua unapenda vitu vitamu, lakini mimi najua leo lazima ni mle kuku. Ya, oneni huyu. Sasa unafikiria utakula kuku peke yako, si ndio? Hiyo kuku tutakula na wewe. Sawa? Sawa. Leo hii tunamtembelea mkulima ambaye anafanya kazi kwa bidii. Ana vitu vingi sana ambavyo anafanya katika shamba yake. Basi twende, tukutane naye. Twendeni. Leo tuko kaunti ya Kakamega na tumemtembelea Florence ambaye ni mke wake Noah na wana watoto watano. Shamba lao lina ukubwa ekari 4 na wanapanda mahindi, ndizi, viazi vitamu, nyasi za nepia, Calliandra na malisho mengine ya majani ambayo wanawapa ng'ombe wao 10 wa maziwa. Huku tukienda kukutana na wakulima, timu yetu inakita hema. Noah. Florence. Mambo vipi? Nzuri sana. Unaendeleaje? Nzuri. Habari ya hapa? Nzuri sana. Mko salama? Tuko salama. Mnaandaa nini hapa? Hapa tunajaribu kutengeneza wimbi, mali tutapanda wimbi. Ni kitu ambacho tunaweza kuwasaidia. Tusaidie majembe kupale. Majembe yako pale. Yaani wako tayari tu na majembe. Karibu tayari kufanya kazi. Mimi niko tayari. Uko sure? Yes. Nikupatie gani karo? Hii ndogo iko sawa. Shika hii. Hapana. Haya. Haya basi. Okay. Haya basi. Jua hapa kali kabisa. Sana. Kuna changamoto gani ambazo uko nazo kwa shamba? Kuna changamoto nyingi sana. Kuna hiyo wadudu sijua naitwaje kwa Kiswahili. Viwa vijeshi. Hizo. Zinakula chakula karibu shamba yote. Tafuta madawa. Mnatumia jinsi gani madawa? Bila shaka kuna changamoto ambazo sisi kama Shamba Shape Up vile tuko hapa tunaweza kuona vile tunaweza kuwasaidia. Tutashukuru. Tutashukuru. Tutashukuru sana. Ah, basi tuenda kukita hema letu ili tuanze kazi. Acha kutoroka kazi. Hema kazi yake imeshughulikiwa. Aha. Sasa sisi tuendelee tu na kazi hapa. Tukojoa wataalamu waje hapa. Wataalamu watapata hapa. Sawa sawa, basi tuendelee. Sasa kopo ya uji, nitalete kopo ya uji. Hapo utakuwa umeumiza toni. Uji. Sasa uji tu peke yake. Sasa na hii kazi yote. Saa 9 karo. Saa 9 itabidi. Twende paka saa 9. Itabidi. Naona mtaalamu wetu yuaja pale. Gladys. Yes. Karibu sana. Asante sana. Aha. Habari ya leo? Mzuri. Ah, ndio wakulima wetu. Naam. Haya basi Gladys, leo umekuja kuzungumzia kuhusu nini? Nimekuja kuzungumzia kuhusu teknolojia ya push pull ambayo inatusaidia kucontrol fall armyworm kwa mashamba yetu. Yaani na bahati. Amekuja mara moja. Amekuja mara moja. Sasa Florence, mimi na wewe tutaenda wakati wanaongea sisi na sisi tutakuwa tunashughulikia mambo ya hela. Mambo ya fedha, mambo ya kugaramia, mambo ya mipango. Sindio? Na kopo la uji. Na uji. Yes. Ah, twende. Tutaona baadaye. Sawa sawa. Tutaona bahati. Kama kikombe changu cha uji. Nitakuwekea. Haya basi. Haya. Hii kiwa vijeshi haswa ni mdudu aina gani? Ni mdudu ambaye anatagwa na moth kama mayai, inaangua, alafu inakuwa sasa hiyo the worm. Aha. Yes, sasa hiyo worm is the most destructive stage. Hiyo ndio inaharibu kabisa. Yes. Ikiwa katika ikiwa changa bado. Yeah, yes. Na inaleta hasara kama kiwango gani? Asilimia 25 mpaka 30. Ya zao lote. Yes. Hapo ni ukweli bwana Noah? Ukweli, ukweli. Na sasa viwa vijeshi ulikuwa unatuambia umejaribu kuwamaliza kivipi? Huwa naenda dukani na nunua dawa na kuja kupuliza ama kuchukua jivu kuweka kwa roho ya mahindi
na saa zingine kutumia sabuni, omo. Na sasa kati hizo njia zote ambazo umejaribu, kuna ile ambayo umefaulu? Sijafaulu vizuri. Sasa elezea tu kwa kifupi, mfumo huu wa push pull unafanya kazi kivipi? Mfumo huu wa push pull unahitaji tukue na mimea miwili shambani ambayo inaendana. Ya kwanza ni desmodium ambayo tunaweka katikati ya mahindi yetu. Hii desmodium inasukuma hao wadudu ambao wanakuja kutagia mayai kwa mahindi yetu. Inatoa kemikali ambazo zinanuka sana kwa hao wadudu. Sasa mdudu akikuja kutua kwamba atage mayai, anakuwa scared. Akisikia hiyo harufu. Yes, akisikia hiyo harufu. Anaona hapa mimi staka. Naam. Sasa uko kwa border, tuko na brachiaria ama napier grass. Umeipanda round. Aha. Yes, kuzunguka shamba lako. Sasa hii desmodium ikipush, ile napier grass ama brachiaria inatoa chemicals ambazo zinavutia hao wadudu. Ah, umesikia mfumo? Umesikia huo mfumo mzuri. Hati inafanya nini na nini? Inasukuma ile mdudu kwenda kwa nyasi. Nyasi ile inatoa kemikali ambaye ni ina harufu nzuri. Nzuri. Yes. Na inajaribu tena kuua hiyo. Ah, na wewe ushaisikia kuhusu mfumo? Bado sijaisikia hiyo. Mara kwanza leo. Na umeupata kwa urahisi sana. Eh. Haya basi, sasa mimi na hamu sana kuona vile utaonyesha mkulima wetu kuanzia mwanzo kutengeneza mfumo huu. Uko tayari? Niko tayari kumuonyesha. Na umetuandalia mahali ambapo tutafanya mfumo huu? Niko na mahali pa kwa nimewaandalia pale. Pale juu. Haya basi, twende hapo. Okay. Wacha kusaidie. Sawa. Twende. Kwa teknolojia hii kufanya kazi vizuri, panda mkunde aina ya desmodium na napier mapema kabla kupanda mahindi yako. Noah ameandaa kipande kidogo cha shamba kwa ajili ya maonyesho. Na Gladys amekuja tayari. Hivyo basi, tufanye kazi. Kutoka mstari mmoja wa brachiaria paka mwingine, tunaweka 1 meter. Alafu, kutoka kwa brachiaria moja hadi ingine, tutaweka space ya 50 centimeters kwa sababu inapanuka. Naam. Alafu kwa mahindi, kutoka kwa hindi moja mpaka lingine, kwa huo mstari moja ni 25. Kutoka kwa mstari moja hadi mwingine wa mahindi ni 75. Tunakuja kwa desmodium. Kutoka kwa desmodium moja hadi ingine ni 75. Kumbuka, mbegu za desmodium zinatakiwa kupandwa katika kitalu kwa ajili ya uotaji mzuri. Kwa mtazamo, atakuwa kitazama nini kwa shamba lake? Row ya kwanza, tutakuwa na brachiaria ama napier grass. Wa pili, pia ni brachiaria ama napier grass. Watatu, tuko na mahindi. Tukikuja kwa hii mstari ingine ni desmodium. Tena mahindi, alafu mwisho desmodium. Yes. Naam. Kwa kutumia sukuma vuta, push pull, Noah ataweza kutumia kemikali kidogo, hivyo kuokoa pesa zaidi. Mwishowe anaweza kupata mavuno bora. Weka akiba ya pesa sio rahisi, kwa sababu pesa haijawahi kutosha. Lakini, bila kuwa na akiba maishani, inaweza leta mashaka na wasiwasi sana. Kuwa na uelewa wa jinsi na lini kuweka, itakusaidia kuwa na nidhamu ya kuweka akiba. Veronica ni mtaalamu wa masuala ya fedha, na yuko hapa kutusaidia kuelewa kwa nini kuweka akiba ni jambo la muhimu. Kama wamama, tunajua sisi wao wanasema tunajua mpango wa pesa. Wewe unapangilia pesa yako? Mimi napangilia pesa yangu. Unapangilia vipi? Mimi huwa naweka budget. Unaweka budget? Naweka budget. Nitanunulia ng'ombe nini na nini na nini, niweke pale. Itanikosi pesa ngapi? Tena naweka tena mpango ya shamba. Ya shamba. Tena naweka pale. Rekodi ni kama kioo ya biashara yako. Ndio unawezanga kuelewa biashara yako iko namna gani. Inaenda wapi, vipi, inaribikia wapi, pesa inapotelea wapi. Yeah. Sasa ile leo nataka tufanye zaidi ya ile Florence anaweka record. Ni kuweka record ya budget. Aha. Ni mapato gani unatarajia kupata kwa mwezi ujao. Tuseme ya kwanza, maziwa, unatarajia kupata pesa gapi? 70,000. Kwa mayai, unatarajia kupata gapi? Ni 5.
5,000. Mandizi. Mandizi wanapata 2,500. Millet. 18,000. Unazisema kwa urahisi. 18,000. Yes. Jumla ni 95,000 na 500. Heko sana. Sasa unatarajia kuwa na matumizi gani ili upate mapato ya 95,000 na 500? Tuanze kwa chakula. Chakula ya mifugo ni 10,000. 10,000 kwa mwezi? Yeah. Madawa. Madawa, dewormers. 3,000. 3,000. Wafanyikazi wale permanent na wale wanakuja kila siku. 20,000. Fertilizers. Pembejeo. 10,000. 10,000 kwa mwezi. Mingali. Kwa hii matumizi yote ya Florence. Jumla ni pesa ngapi? Jumla ni 43,000. Ndio anatumia kupata mapato ya 95,500. Kwa hivyo, hiyo inabaki 52,500. Ndio mapato yake ambayo itabaki. Heko. Thank you. Sasa hii, ndio ambayo tunasema pesa mkononi. Pesa mkononi. Kabla hujafikiria vile utaitumia, nasema jambo la kwanza, weka akiba. 10,000. Hey, umeshaamua ni 10,000. Hey. Kwa hivyo atasalia na 42,000 na 500. Ndio mapato itakayosalia ambayo atajiruhusu kuipanga kuitumia. Okay, shopping ya mwezi. Inabidi kuchukua 20,000. 20,000. Ingine? Chukua school fees ya wajukuu wangu hivi. Ni pesa gapi? Around 32,000 hivi. 32,000 kwa muda gani? Kwa mwaka. Kwa mwaka. Kwa hivyo kwa mwezi? 2,500. Na weki ya dharura pengine tuseme sisi tunaomba mtu akuwa mgonjwa au tuweke dharura weke 5,000 huko. Florence anasema weke 5,000. Asante hata. Ni vizuri kuweka hivyo kwa sababu maisha huenda namna hiyo. Kwa kijumla tumepata matumizi yake ya nyumbani imekuja 27,500. Kwa hivyo atasalia na 15,000. Hizi tuashauri aziweke kando kwa benki. Hili kwa sababu kunapo mwezi ambao utakuja mapato itakuwa chini na matumizi itakuwa juu. Na hii sasa ndio inamsaidia asiende kukopa. Atatumia hiyo pesa. Florence, unaonaje? Naona sawa. Kujua kiasi cha mapato yako na viwango vya matumizi yako kinaweza kukusaidia kujua ni kiasi gani unaweza kuweka akiba. Na kuweka akiba kuna kusaidia kuepuka madeni na pia kujenga dhamana kwenye taasisi za fedha kama vile benki. Florence anahitaji banda bora la kuku na ndio maana Kamau yuko hapa. Sasa hebu tuangazie utabiri wa hali ya hewa. Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Wakati maeneo mengi ya nchi yatakuwa makavu katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kubwa katika sehemu za katikati, kusini mwa bonde la Ufa na kaskazini magharibi ikienea hadi kusini na ukanda wa Nyanza na magharibi. Kaskazini mashariki, mashariki ya juu, mashariki ya chini na ukanda wa pwani hakutakuwa na mvua au mvua kidogo sana chini ya 5 mm. Hii inajumuisha Mandera, Wajia, Garissa, Isiolo, Machakos, Kitui, Makueni, Kajiado, Tana River, Taita Taveta, Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Katikati mwa Kenya kutapatikana mvua kidogo hadi mvua kubwa kuanzia 5 mm hadi 110 mm. Moranga, Kirinyaga, Embu na Nyeri hazitakuwa na mvua au kupata mvua kidogo sana ya 15 mm. Lekipe na Nyandarua zitapata mvua kidogo hadi mvua kubwa kuanzia 5 mm hadi 110 mm. Nairobi na Kiambu hazitakuwa na mvua au kupata mvua kidogo sana chini ya 5 mm.
Bonde la ufa la kaskazini, katikati na kusini, kuna tarajua mvua kidogo hadi mvua kubwa kuanzia milimita 5 hadi milimita 110. Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Marakwet, Uasin Gishu, Nandi, Baringo, Kericho zitapokea mvua kubwa ya hadi milimita 110. Turkana, Samburu, Nakuru na Narok kutakuwa na mvua kidogo hadi mvua ya wastani kuanzia milimita 5 hadi milimita 50. Ukanda wa Magharibi utakuwa na mvua ya wastani hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 75. Hii inajumuisha Bungoma, Busia, Kakamega na Vihiga. Ukanda wa Nyanza pia utapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50. Hii inajumuisha Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira. Wakulima, tunatarajia kuwa mvua fupi za mwaka huu zitakuwa chini ya kiwango cha kawaida. Kwa hivyo, kuvuna maji ya mvua na kumwagilia ni vitu vya muhimu sana. Katika hali hii, panga kupanda mimea inayokomaa kwa haraka na ile inayostahimili ukame. Fanya ulimaji kidogo wakati wa kuandaa shamba. Hii inajumuisha kusumbua udongo pale tu unapotaka kupanda mbegu na kuacha kulima kwingine. Magugu yanaweza kuondolewa kwa mikono au kutumia viua magugu vilivyopendekezwa. Kwa habari zaidi za kilimo, wasiliana na iShamba kwenye 0711-082-606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo. Kifuatacho baada ya mapumziko, jinsi lishe ya kichaka kama Calliandra zinavyoweza kuwa malisho mazuri na jinsi bima ya mimea inavyoweza kumfaidisha mkulima. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Cha tuingia hapa. Kamau. Yes. Mambo vipi? Vizuri Karo. Waonaji nyuma. Naona kazi sio mbaya sana. Uko karibu kumaliza? Haya, tutarudi kuangalia. Haya, turudi kazi. Sawa. Tuko kaunti ya Kakamega na tumewatembelea Florence na Noah. Tumeona jinsi ya kumudu viwa vijeshi na namna ya kutengeneza bajeti. Lakini pia tunataka kujua jinsi Calliandra inavyoweza kuwa malisho mazuri na namna bima ya mazao inavyoweza kunufaisha wakulima. Vichaka vya malisho vinatumika na wafugaji wa ng'ombe kwa sababu ya viwango vyake vikubwa vya protini. Florence amekuwa akitumia Calliandra kwa miaka 3 na amekuwa akipata ongezeko kwa uzalishaji wa maziwa. Tunataka kujua alijuaje kuhusu Calliandra na anawalisha ng'ombe wake kivipi akitumia kichaka hiki. Moses kutoka kitengo cha misitu Ikra VI Agroforestry anajumuika nasi kuongea zaidi kwa nini vichaka vya malisho vina faida kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Florence, ndio. Una mitilisha katika shamba lako? Ndio. Aina ngapi? Calliandra, Sasbania, Lukinia, Malibere. Aha. Yes. Lakini leo tuzungumzie kuhusu Calliandra. Ndio. Wewe ulisikia kuhusu Calliandra kutoka wapi? Kwanza Calliandra nilipata ujumbe kutoka kwa VIA Agro Forest. Mm-hmm. Shrub for change. Mm-hmm. Hii Calliandra vile tulikuja tukafundishwa, mimi nilijua ilikuwa lisho la mbuzi. Lakini walikuja wakatufundisha hata inatoa maziwa kwa ng'ombe. Sasa nikitazama shamba lako naona umepanda Calliandra hapa. Naona pia umechanganya na mimea mingine kama mandizi hapa. Ni vizuri kwa mkulima kuchanganya hivyo? Ni vyema kuzingatia vichakalishe pamoja na miti mingine na mazao mengine kwa shamba. Sababu hivi vichakalishe vinaongeza nitrojeni katika shamba. Pia unaweza zingira boma lako pia kakuwa na mandhari mazuri. Aha. Ama mahali kuna lishe lingine la ng'ombe. Florence, ndio. Wakati wa kuvuna zao lako la Calliandra, ndio. Unavuna kivipi? Ninatumia makasi au natumia kisu? Uh-huh. Naikata kama imefika mita moja. Lakini hicho kisu au panga au mkasi lazima ikuwe na makali ya kutosha. Ndioweza kukata vizuri kwa mmea. Kwenye mmea. Kumbuka, vichaka 500 vikivunwa kila baada ya miezi 2 hadi miezi 3 vitampa ng'ombe mmoja malisho mwaka mzima. Vuna Calliandra kila baada miezi 2 hadi 3. Vizuri ikiwa na kimo cha urefu wa mita 1
na shina lisilozidi upana wa sentimita moja. Kata kwa usawa ulioteremka ukitumia kifaa chenye makali kama kisu au makasi. Sasa Florence, ukishakata au ukishavuna kaliandra yako, ndio unafanya nini nayo? Ninaivuna, natoa, naenda naweka kwa karatasi kwa kivuli ili itoe maji maji ile iko ndani. Ikishanyeuka ndio ninachukua ninakatia ng'ombe. Kama nachanganya na Napier grass au Boma Road au silage. Mm-hmm. Yes. Ukishavuna uwezi lisha moja kwa moja kamlishia mfugo. Kwa nini? Kwa nini tena? Sababu iko na unyevu ule ambao unafanya ng'ombe akavimbiwa. Ah, utumbo unakuwa utumbo kwa vimba bisi ndani. Sasa lazima nyauke kidogo kwa masaa 24 chini ya kivuli. Usianike kwa jua. Kwa kivuli. Na ukikausha kwa jua itapoteza madini. Hmm. Madini yatapotea, na sitakuwa nalisha ng'ombe wako majani ambayo hayana madini. Sanieru uanike kwa kivuli. Aha. Alafu sasa ukienda kulisha ng'ombe wako unachanganya na inabidi uchanganye na lishe lingine msingi kama nyasi na vyakula vingine vile ambavyo uko nalisha ng'ombe. Ili muradi vichakalishe visipite kiwango cha 30% ya chakula lishe yote. Kwa hivyo kama ukunalishia ng'ombe wako kilo 10 utachukua vichakalishe labda kilo 3. Nafikiri itakuwa ni changanya vizuri. Unachanganya vyema kabisa. Ndiposa ng'ombe wako tumbo lisivimbe kama limejaa gesi. Changanya kaliandra mabichi na malisho mengine ya majani kama nepia kuepusha ng'ombe wako kuvimbiwa. Changanya kilo 6 cha kaliandra mabichi na kilo 18 ya majani mengine ya nyasi. Hii itamtosha ng'ombe moja kwa siku. Kwa kaliandra kavu, changanya kilo 3 za kaliandra na kilo 18 ya majani ya malisho ya nyasi. Kama una kaliandra zaidi kuliko mahitaji ya ng'ombe wako, ni wazo nzuri kuhifadhi kwa matumizi ya baadaye. Kausha majani kwenye kivuli na hifadhi katika magunia au unaweza kusaga. Florence amekuwa akiwalisha ng'ombe wake wawili kaliandra na amekuwa akiweza kuboresha uzalishaji wa maziwa. Kabla ya hapo, ng'ombe moja alikuwa akimpa lita 15 za maziwa. Na sasa anazalisha lita 17 za maziwa kila siku. Mabadiliko ya tabia nchi yameleta mifumo ya hali ya hewa isiyotabirika, vile vile wadudu na magonjwa. Wakulima wamechukua tahadhari za ziada kuhakikisha hawapati hasara. Na bima ni mojawapo ya tahadhari. Kuna aina mbili za bima. Bima ya hali ya hewa ambayo inasimamia kiangazi na mvua nyingi, na bima ya multi-peril crop insurance ambayo inasimamia wadudu, magonjwa, moto na mengineo. Joseph ni mtaalamu wa bima na yuko hapa kujadili kuhusu bima ya mazao na jinsi inavyoweza kuwasaidia wakulima wa mahindi. Mzee Noah. Ndio. Sasa tumeona shamba yako umeitayarisha, uko tayari kupanda sasa. Sasa sio pale unataka kupanda nini ili mtaalamu wetu Joseph aweze kujua? Nataka nipande mahindi hapo penye mliona. Maharagwe. Mahindi, maharagwe. Na hii nyasi inaitwa brecaria. Na desmodium. Na wakati tulipokuwa tumeongea tukiwa na Tony hapo awali, ulikuwa umesema kwamba kuna changamoto fulani ambayo unapitia pale shambani. Hebu tueleze. Changamoto yetu ni uviwavi. Uviwavi na kula mahindi. Naam. Joseph. Naam. Bima ni nini? Bima ni asuluhisho ambao wakulima ambao wanapata ama kinga wakati mimea yako imekuwa umekuwa na changamoto, tuseme kumekuwa na kiangazi ama kumekuwa na mvua mingi, wakati mwingine pia kunakuwa na barafu, kunakuwa na wadudu wamekuja wamevamia shamba lako na wameweza kusababisha hasara. Tunakuja tunaangalia hiyo hasara imefika kiasi gani na unaweza kulipwa. Kwa mfano unaweza kuwa umewekeza pesa fulani kwa ukulima, ile ambayo umeweka kununua fertilizer ama mbolea ama kununua ama kulipa wafanyi kazi shambani yako. Na hiyo ni pesa mingi sana ambayo unaweka kwa ukulima. Ukiachilia hivyo alafu kuwe na kiangazi, na hiyo unajua kama hauna suluhisho inaweza kurudisha nyuma sana. Ni muhimu sana wakulima kupata kinga ya mimea ama mifugo. Sasa mtu akitaka kuingia bima, huwa kuna fomu mtu ujaza?
Kuna zile taratibu kama mkulima unafaa kuzingatia. Na ya kwanza ni ukitaka kukata bima unakuja kabla, wakati unapanga nitatumia mbolea kiasi gani, wakati unafanya planning, ama wakati unapanga huu msimu unataka ama nataka kufanya ukulima namna gani. Sasa huo wakati unaweza tupigia simu na tutaweza kukuelezea. Tutakutumia fomu ambao utajaza, utatupatia majina yako, shamba yako iko mahali gani, unapanga kupanda mmea gani na ni variety gani ambao unaenda kupanda. Alafu sisi tutaangalia hiyo fomu ama huo ujumbe ambao umeweza kutupatia, tuta kutengenezea quotation, na quotation ni ile pesa ambao utaweza kulipa kama ya kununua bima. Na ukishalipa tutaweza kutembelea shamba lako kuangalia kwamba wakati umepanda na mmea umeweza kuota. Tukuje tuone mmea unakaa namna gani ndio tuweze kupatia kandarasi ama ile agreement. Inaitwa policy document kwa kimombo. Alafu katikati ya msimu tutakuja kuangalia, bwana Noah, unazingatia kanuni bora za ukulima? Kama uzingatii tutaweza kukuelezea. Inaweza kufanya usipate malipo hapo katika mwisho wa msimu. Alafu kabla umevuna tutakuja tena kuangalia, bwana Noah, kwa hili shamba lako umevuna gunia ngapi? Kwa mfano tulikuwa tumekubaliana gunia 7. Ukivuna gunia 5 uko na hasara ya gunia 2. Ukivuna 0 hujavuna chochote. Tutaweza kukulipa hasara ya gunia 7. Kama kuna janga haijatokea, huwa mnalipa? Wakati umekuwa na msimu mzuri, hujakuwa na hasara, hautalipwa. Tutakutana huo msimu mwingine tuangalie kandarasi nyingine kama kandarasi mpya. Sasa nyinyi kama watu wa bima, mtajuaje kwamba huyu mkulima kweli yenyewe anapaswa kulipwa? Ama huyu naye hapa kuna mchezo ambao tuelewi. Huwa mnajuaje? Wakati mwingine wakulima wanasema niko na bima, kuna haja gani niende nikanunue mbolea ama niweke ninyunyizie madawa? Na unaenda unaketi nyuma, hata upalili unaacha shamba tu inakaa hivyo. Kampuni za bima huwa zinatembea shamba lako wakati umepanda na mmea umeweza kuota. Alafu wakati msimu umefika katikati watakuja tena kutembea. Na wakati wanakutembelea wanakuja wanaona huyo mkulima kama bwana Noah hujaweka mbolea, hujapiga madawa. Wataweza kujua. Tukiona kwamba wewe ulienda haukuzingatia kanuni bora za ukulima, hautaweza kulipwa. Lakini haina haja kama mkulima kuketi na unakosa kufanya vile ambavyo unahitajika ama unatarajiwa kwa hii kandarasi. Nimejifunza ya kwamba kama kuna ile tunaita crop failure, kama yuko wanaweza kurudishia dhamana ambayo ulitumia kwa shamba. Sasa nilijifunza mengi sana hapo. Florence. Ndio. Unajua hii sehemu wanasema ingoho ndio inaongea huko. Ndio. Kwa hivyo ingoho ikiwekwa vizuri hata wewe unasikia uko na raha. Niko na raha. Sasa nini nakufurahisha na hii nyumba? Ina ventilation ya kutosha kwa kuku. Yaani isipate ile magonjwa ya kukaa pamoja. Na watasumbuliwa. Hawatasumbuliwa. Na wale wanyama wengine huwa wanakuja. Hata ule mnyama ambaye anategeta kuja kuangalia tu kwa waya. Natamani sasa. Kuna tofauti kubwa sana na ile yetu nilitokuwa nayo. Ehe. Kwa hivyo mko na raha tele. Tunakuwa na raha tele. Sio ni kama Noah mmefurahi. Niko na raha. Sasa umefurahi. Sasa kama umefurahi? Hata sisi tumefurahi. Haya basi tunaona katika shamba lingine. Thank you.